Nyinyi ambao mnajizuia, marafiki yenu ni walevi. Kaa mbali na marafiki walevi. Kaa mbali na rafiki ambaye anakushawishi unywe. Hata kama ni ndugu. Kimbia huyo ndugu. Kaka yangu muda wote niko naye ananishawishi kunywa pombe. Kwa nini unaendelea kuwa naye? Kuna siku utapigwa kiu ndani ya maji yako ataweka hiyo pombe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji. Narudia tena na neno nzuri sana katika siku ya leo. Kwa majina vile vile naitwa Mtume Meshack, kama kiongozi hapo wa Mlima Ukweli, chumba cha maombi hapa Yawasiri Iowa, pia kiongozi wa Ukweli Ministries, huduma ambayo itafika sehemu mbalimbali, huduma ya mataifa. Na wewe leo ulipokea neema ya kutusikiliza hapa, kwa kuwa hatakuwa ni mimi ambaye nitafundisha leo, bali atakuwa ni Mungu akifundisha ndani yangu. Oh, malasetre pras. Kwa kuwa wandugu zangu pia somo, sijui kama sehemu neno hili nimeligusia, wanda wote ule ambao unaona somo katika Mlima Ukweli, jitahidi uwe hata unaandika, jitahidi pia uwe hata unadishikilia. Mungu anaangalia ni nani anajali, nani anajali na neno lake, kwa sababu neno alitajijenga ndani yako na wakati aujali na hilo neno. Kuna somo ambalo nimewahi kujali nalo sana, lilikuwa ni mahubiri kutoka kwa mchungaji fulani, alihubiri kuhusu kifungo. Ndani ya kifungo ilikuwa ni kama ushuhuda tu. Sasa ndani ya huyu ushuhuda nikawa ninarudia kwenye huyu ushuhuda, narudia kwenye ushuhuda. Na mpaka siku na mimi nikapokea uamsho. Uamsho wake na uamsho wangu ulikuwa tofauti. Yeye ndani ya uamsho wake yeye alionaga utukufu wa Mungu katika maono. Mimi sikuonaga utukufu, bali nimesikia uwepo wa Mungu mwingi sana. Surprise. Nimejazwa na nguvu za Mungu na nikanena kwa lugha kwa muda mrefu. Njia zilikuwa tofauti, lakini matokeo ni yale yale. Oh, malalari. Oh, surprise. Wewe pia ndugu yangu, kuna wengi wenu hapa ambao bado hawajapokea roho, na kupitia mafundisho haya, kwa kuwa tunatoa mafundisho ambayo yataleta uamsho ndani ya watu ambao wako tayari kuacha maovu yao na wako tayari kupokea roho mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahubiria wale ambao wako tayari. Tunahubiria wale ambao walipotea. Hatubagui eti wewe ni muovu hivi na hivi. Tukibagua yani asisi hapo hatuko walimu. Neno hili linakukujia wewe kwa sababu unahitaji kutengenezwa na Bwana majeshi. Na maneno somo zingine zitatolewa na hata mimi pia nitajengwa. Mdomo wangu ndio ambao unatoa somo, lakini mimi naye pia ninajengwa. Ni kwa sababu Bwana majeshi anajenga watu wake siku zote. Utakatifu una umuhimu huo, au tuseme una maana hiyo, una maana mbili. Kuna utakatifu, unaishi maisha matakatifu, pia uko mtakatifu, unafuata, yani unakimbiza maisha matakatifu. Kwa kuwa mwishowe ambaye huwa anabaki mtakatifu ni Mungu wa mbinguni peke yake. Hata malaika wanaatia kukosea, lakini Mungu wa mbinguni hajawahi kukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo, roho mwenyewe, hawezi akakosea. Ola madre pri, haleluya, haleluya. Muda kama na uu Bwana, tawala ulimi wangu, tawala masikio haya ambayo nasikia neno lako katika siku ya leo. Tawala kila mmoja kimbilio wa vita. Mtawale Bwana majeshi, mtawale ili tupate kusikia na kujazwa na nguvu kupitia neno lako takatifu hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ni somo ambazo zinakuja kukujenga, zinakuja kukubadilisha. Ni somo ambazo utafundisha pia wengine. Ni somo ambazo zitakuhimiza katika kweli ili uache maovu. Ni somo ambazo zitakurudisha kwa ule mstari ambao umeuacha. Kuna wale ambao walikuwa tayari wamemwacha Mungu, lakini kupitia Mlima Ukweli wamemrudilia tena Mungu wao. Kuna wale ambao walikuwa na dharau mambo ya kiroho, kupitia Mlima Ukweli wameyachukulia kwa uzito. Kuna wale ambao walikuwa na dharau makarama mbalimbali ambazo tumepewa na Mungu ili tupate kuzitumia kama silaha,
kupitia mlima wa kweli wengi wanapokea, wengi wamimizwa katika kweli. Hakika hapa kuna Mungu ambaye anatengeneza watu. Kama uko kabisa tayari, kama uko kabisa unajifungua, utatengenezwa vizuri sana. Mungu ni, oh mami sasai, Mungu ni fundi. Mungu ni fundi, Mungu ni tayere, Mungu anashona, oh lalase. Mungu anaumba, Mungu anabuni moyo mpya ndani yako kupitia somo hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakutukuza Mwenyezi Mungu. Ninakutukuza kimbilio. Sijui ni kutukuze kiasi gani ili Bwana hata mataifa, oh malalase. Imeandikwa ya kwamba tukuombe kwa siri. Oh Mungu, nimekataa molatris, nimekataa kukuomba kwa siri. Nitakutukuza wazi ile kila mmoja apate kujua na kuelewa ya kwamba wewe ni mwamba uliyepasuka. Oh molatris etras. Wewe ni kimbilio wa vita. Oh Bwana Yesu Kristo. Wamesema, oh Mungu, nitumie hekima. Nisikemee wazi, nikemee kwa utulivu. Oh Mungu wangu, kwa hekima yako na kwa ujasiri wako ulionipa, Mungu, tunakemea wazi. Basi nijaze nguvu katika siku ya leo. Oh lalase, katika karama yako ya kufundisha, karama yako Bwana ya kuelewesha, upate kunielewesha gisi gani nitaelewesha katika siku ya leo. Oh masitre pras, nijaze nguvu zako, oh Mwenyezi Mungu. Nichukue, oh mama selera, kama mtoto wako, oh Yawe. Nichukue kimbilio wa vita. Nichukue Bwana majeshi. Nichukue kimbilio. Nijaze nguvu, oh priselas. Badili sauti yangu, mo tris. Badili ulimi wangu, mo tris. Niweke mwepesi kuongea. Niweke mwepesi kuelewesha. Ripra setra pali lalai. Weka ndugu huyu mwepesi kusikia, oh kimbilio wa vita, mao mime nani nanas. My setra lalas nanas. Oh matrisire matrinas nanas. Vuta watu katika elimu hii yako ya leo, oh kimbilio wa vita. Leta watu Yawe. Leta watu ambao watajengwa, oh Mungu. Kwa kuwa tulihubiri njili lako kwa unafiki. Atulihubiri njili lako ili tuonekane. Atulihubiri njili lako Bwana ili tutapwe na watu wengi. Bali tunalihubiri njili lako ili watu wako wapate kukuogopa. Watu wako Bwana wapate kuwacha maovu yao na wapate kushikilia wewe wa mbinguni, oh Yesu Kristo wa Nazareti. Mere, I say, mere, press. Mere, ser, mere, press. Ser mer prese ne sir prere mer la ser mer ser. Oh kimbilio, tukupe nini kimbilio sisi ambao umetuteua kuwa pamoja na neno lako, kuwa washirika katika neno lako la ukweli. Sera prali. Wengi wanapotoshwa na elimu ya uongo, madhehebu za kishetani, Bwana, ila wewe umetuteua katika neno lako la ukweli. Nawe umetuzaa mo my saikai. Kupitia Bwana neno lako katika Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa 18 umetuzaa katika ukweli. Mungu, oh sere mere pre. Mo sere mere pre, sere pre, mere sere pre. Oh kimbilio wa vita. Umejaza mtume wako na vipawa vya juu. Umempa kila lugha ya malaika. Umenipa kila kiwango cha kiroho. O katre sali, au kuninyima Bwana ili nipate kulisha kondoo wako. O Mungu, niweke mwepesi kuongea. Niweke mwepesi kuelewesha, meser mer. Niweke mwepesi kimbilio. Niweke mwepesi kuelewesha, laisetra pras. Ninashusha roho wako mtakatifu wa uelevu ndani ya kila mmoja ambaye iko tayari kulisikia neno lako katika siku ya leo. Re prim ala sai, katika jina la Yesu Kristo ali akhlilalahi minanai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mahalalalasi nadai. Katika jina la Yesu Kristo prim ai sai sai trelasi manai. Mere ai sai prel meri ti sai tre prer me. Ninakuita o kimbilio. Ninakuita Yawe, fungua masikio yao, fungua macho yao, Mungu wa mbinguni, fungua, fungua, ese trase, fungua Mungu, oh Yesu Kristo wa Nazareti, fungua, wewe unaye na mafunguo,
Fungo saba, oh Prasilas. Fungo zisio shindwa, re matrasila. Fungo zinawenea katika kila kufuli. Iwe ya giza, iwe ya mwili, iwe ya kiroho, iwe Bwana ya namna gani. Wewe una uwezo na mamlaka wa kufungua. Fungua masikio yao, Yesu Kristo, prim Isai. Fungua macho yao, my Kaisai, like ya Isai. Fungua Mesai, fungua Bwana majeshi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. I break us, I like us. More prim, I like pra, I like us, I like us. I. More prim, I kai prim, I say prim, I. Laitra isaiprime, isaiprime, ai. Nitatengeneza mo laitras, mo katrae. Nitavunja vibovu ndani yako, utakapojifungua mo latris. Uwe makini kwa kuwa ndani ya mtume wangu, ninaishi na ninatenda maajabu, ninatenda miujiza, ninafungua mo katras, kimoyo, kiroho, sai, maikaisai, na kimwili, ninafungua, asema Bwana majeshi. Bwana ninakushukuru kwa sauti yako kwa muda na saa kama na hii utawale zaidi. Tawala Mungu, tawala Yesu, tawala Monka Traslar. Tawala masikio ya mtoto wako anayesikia neno lako katika siku ya leo. Mtawale yawe, mtawale, mtawale. Ona unashaba, una lengo ya kumleta hapa sai crime la la ladri. Unashaba kimbilio, unashaba Momes et Rapras. Unashaba Yesu, unashaba Mungu, unashaba, unashaba. Kama siku ile ulioniokoa Mungu, uliyeniita nami nimekuwa dakika 30 mbali na nyumbani. Lakini siku ile Bwana nikaja Kadresali, kwa kuwa ndani yangu kuna kitu kilichoniambia kuna shabaha na kuna lengo. Ola Trise, nitaenda kupokea kitu fulani, ujumbe fulani kutoka kwa Mungu. Na ni kweli nikapokea ujumbe kwako, o Yesu Kristo. Leo mtoto wako amekuja pokee neno lako. Yes, I say my dream. Mo priselas, mtoto wako amekuja kupokea neno lako, oh kimbilio wa vita. Mfungue macho, mjaze na roho wako mtakatifu. Oh sai kai mai kai sai, jenga makao yako ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba na kusifu jina lako. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh sana hai simen, oh sana. Hallelujah. Hosana, ai la so la sai la sana. Mai sai la sai la sana, la sai la sana. Mo sai la irai la sai. Mo krai sibr. Asante kimbilio kwa neema yako hii. Watosha. Neno letu la leo, ndugu wapendwa katika Kristo, somo letu tuseme ni kusema ya kwamba nawezaje kuacha vileo. Nawezaje, yani katika vileo hii ni pombe, iwe ni bangi, iwe ni madawa ya kulevya namna gani. Oh masakra. Unawezaje ukaacha? Unajiuliza sana, mara unajaribu, mara unaenda wiki lakini unashindwa, mara unaenda mwezi, unapofika mwezi unajitahidi, lakini ndani ya mwezi huo majanga mengine na kupiga ndani ya maisha yako, unarudia tena katika hali ile ile ambayo inakuangusha ndani ya maisha yako. Kuna funguo ambayo inafungua kufuli zote za maisha. Funguo hiyo ni jina la Esekali, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna funguo ambaye inafunga pia vifungo vyote ambavyo vitakuwa vimefunguliwa ndani ya maisha yako. Jina hilo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hallelujah, hallelujah. More like praise.
unajaribu kuacha, unajaribu kuacha, ni vigumu sana kwako kuacha. Ni vigumu sana, unajaribu kuacha, unachekwa, umezaraulika muda mrefu. Umekuwa kama ufai, wadogo kwako, wameanza kuonekana kama ni wakubwa kwako. Hata wale ambao uliwahi kuwasaidia, nao wanakudharau kwa sababu ya, mara kwa mara unajidharaulisha mwenyewe, umejisahau. Mara kwa mara unajikuta huko katika ma situation ambazo haupendezwi nazo. Mara kwa mara umeanguka katika madeni ambazo au kutarajia au kupendezwa nazo au kutaka kabisa uwe katika deni hizo. Ndugu yangu, kuna ambaye anaweza akabadili maisha yako. Kuna ambaye anaweza kukufufua katika wafu. Tayari umekufa hapo, wewe ni, yani umefariki. Leo nimekuja hapa katika jina la Yesu Kristo kukufufua tena na upate kuishi maisha ambayo ni maisha ya kufurahia. Haleluya. Upate kuishi maisha ambayo itapendeza Muumba. Kitu cha kwanza nitataka nikueleweshe ndugu yangu. Elewa ya kwamba una Muumba. Tunaweza tukakucheka sisi wanadamu. Tunaweza tukakutukana sisi wanadamu. Tunaweza tukakusemea mabaya sisi wanadamu. Lakini unapoelewa ya kwamba una Muumba, maneno yetu hayana nguvu sana juu ya maisha yako. Unapoelewa ya kwamba una Muumba, tabia zetu hazina nguvu sana juu ya tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unapaswa uelewe ya kwamba una Muumba? Kuna Muumba ambaye alikujua kabla haujazaliwa. Jina lako alikuwa tayari amelijua. Isipokuwa kuna wengine ambao wanapewa majina za mapepo, wanapewa majina zisiokuwa na kichwa na miguu, mawazo, mateso, mkimbizi, majina ambayo sio na kichwa na miguu, majina ambayo imetokana na hisia za kimanunguniko, au mtu anaitwa manunguniko. Unamtakia mtoto huyo nini? Isipokuwa unaweza kupewa majina kama hayo na wanadamu, lakini Mungu huwa na jina rasmi ambalo ameandaa juu ya maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna Muumba ambaye anakujua. Alikucraft mwenyewe, amekutengeneza. Sio baba yako aliyokutengeneza ndani ya tumbo ya mama yako. Baba yako alikuwa ni mpatanishi basi, lakini ambaye alikutengeneza ni Mungu wa mbinguni. Sasa alikutengeneza, akakushona, kuanzia pua yako, macho yako, masikio yako, uelevu wako. Sasa kuna kitu ambacho nataka nifikie. Pointi yangu kubwa ni kusema ya kwamba kama Muumba wako alichukua muda huo wa kukutengeneza, akakuandalia sehemu katika dunia hii. Dunia ina watu mabilioni, mamilioni na mamilioni. Kama ni Mungu wa mbinguni, kama kweli una huyo Muumba, na ni kweli una huyo Muumba, hivi kabisa inaweza kuwa hata chance ndogo amekutengeneza ili hapa chini ya jua uzaraulike, uwe mlevi basi, uwe kama laana kwa wengine, uwe kama laana ndani ya maisha ya, au ndani ya mkoa, au ndani ya tumbo ya mama yako, uwe laana kabisa. Muumba amechukua muda, amejali, amefanya kiumbe ambacho amefurahia nacho, halafu kiumbe hicho kiwe ni kiumbe cha kunyokunywa pombe kila siku, kiwe ni kiumbe cha kuanguka anguka na ulevi kila siku. Itakuwa huyo Muumba ana upendo. Ila huyo sio Muumba wetu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ibilisi ndiye ambaye amekufikisha katika hatua hizo. Kubali Muumba wako.
Kwa nini unakubali ule mwizi ambaye anaiba anaiba nyota yako? Kwa nini unakubali ule mwizi ambaye anaiba heshima yako? Kwa nini unakubali huyo mwizi ambaye anaiba muonekano wako? Bwana Yesu aturumie sana. Kwa nini unakubali ule mwizi ambaye anaiba elimu yako? Twende katika maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Mwanzo, ile sura yake ya 19 inatuambia kwamba Lutu na binti zake wawili waliondoka Soari na kufanya makao yao kule milimani. Kwa maana aliogopa kukaa Soari, yeye na binti zake wawili waliishi katika pango. Siku moja binti mkubwa akamwambia yule mdogo, baba yetu ni mzee na hakuna mwanaume mahali hapa atakaye kutana na sisi kimwili kama ilivyo desturi ya mahali pote duniani. Tumnyweshe baba yetu mvinyo kisha tukutane naye kimwili ili tuhifadhi uzao wetu kupitia baba yetu. Usiku ule walimnywesha baba yao mvinyo. Alipolewa binti yake mkubwa akaingia na kukutana naye kimwili. Baba yao hakujua wakati binti yake alipoingia kulala naye wala alipotoka. Siku iliyofuata binti mkubwa akamwambia yule mdogo, usiku uliopita mimi nilikutana kimwili na baba yangu. Tumnyweshe divai tena usiku huu nawe ukutane naye kimwili ili tuweze kuhifadhi uzao wetu kupitia baba yetu. Kwa hiyo wakamnywesha baba yao mvinyo tena usiku ule, naye binti yake mdogo akaingia akakutana naye kimwili. Kwa maana kwa mara nyingine baba yao hakujua binti yake alipolala naye wala alipoondoka. Hivyo binti wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Binti mkubwa akamzaa mwana akamuita jina lake Moabu. Ndiyo baba wa Moabu hata leo. Binti mdogo naye pia akamzaa mwana naye akamuita Benami. Ndiye baba wa Amoni hata leo. Mwanzo sura 19 mstari wa 30 hadi 38. Baada ya Sodoma na Gomora kuangamizwa na Bwana wa majeshi, kwanza Sodoma na Gomora imeanzaje kuangamizwa? Sodoma na Gomora imeangamizwa, imekuwa imejaa na walevi wenye tamaa, wazinzi mtupu. Bwana akaangamiza Sodoma na Gomora. Lakini ndani ya Sodoma na Gomora kukaonekana mtakatifu mmoja ambaye alikuwa anamcha Mungu. Mtakatifu huyo alikuwa ni Lutu. Kwa sababu ya Lutu, Mungu pia akuangamiza watoto wa Lutu. Hatujui kama tabia za watoto wa Lutu zilikuwaje. Lakini kupitia maandiko haya inaonekana ya kwamba nao pia walikuwa ni wachafu sana kimaarifa. Basi wakakimbia. Tunaelewa story hii, wakati wanakimbia Bwana akawaambia wasiangalie nyuma. Mke wa Lutu akaangalia nyuma, akageuka kuwa lubonde la chumvi, kama ni Kiswahili na kitumia ni kizuri. Wakafika mpaka hapa kwenye ile pango. Walipofika kwenye ile pango, ili ndio ishara iliyotokea hapo baada ya Lutu kukimbia hasara ambayo ilitokea Sodoma na Gomora. Kwa sababu ya walevi, wazinzi, washarati, wabakaji, majambazi, Sodoma na Gomora nzima kuanzia watoto mpaka wazee imekuwa imejaa na ubatili mtupu. Bwana turumie sana. Hapa tunaona ya kwamba tayari hawa watoto wake wa Lutu walikuwa tayari wanaelewa ya kwamba kitu ambacho kinatoa mwanadamu kutoka katika maarifa yake ya kibinadamu ni mvinyo.
silaha kubwa ambayo inatumikishwa kisasa kuongoa mwanadamu asiwe tena kama mwanadamu. Mvinyo inaweka mwanadamu kuwa kama mnyama. Kuna mchungaji mmoja akasema neno nzuri sana. Akasema hakuna mtu ambaye ni rahisi kuua kama mlevi. Ni rahisi sana kuwekea mlevi sumu. Pia ni rahisi sana kumuiba mlevi. Mimi nimewahi kuwa mlevi, tusidanganyane. Wakati unalewa, hii ni siri, nyinyi ambao kama unaangalia somo hili na bado wewe sio mlevi. Wakati umelewa, dunia ni yako. Yaani hakuna majuto hata kidogo ya dunia. Unaweza kuwa umepigwa kabisa na mawazo, lakini mawazo hayo hayatakupiga kimoyo. Itakuwa kama vile kimawazo mawazo tu. Lakini wakati pia unachangamka, unajisikia kama dunia ni yako kabisa. Lakini hawa ambao wako nje na huyo ulimwengu wako wa kiujinga, wanaona mtu ovyo. Wanaona mpumbavu. Hiyo ndiyo hasara ya kuwa mlevi. Walikuwa tayari wameelewa ya kwamba hapa sisi, yani tayari wametoka katika inchi ya machafuko. Hiyo inchi imeangamizwa kwa sababu ya machafuko yao. Isipokuwa imeangamizwa kwa sababu ya machafuko yao, watamnasa sasa baba yao aje. Huyu ni baba yao, wanatambua ya kwamba huyu ni baba yao. Lakini watu wa Sodoma na Gomora hawakukua na vya baba na vya mama, hawakukua na huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Mwanamke alikuwa akilala na mwanamke na mwanaume alikuwa akilala na mwanaume. Na wakati wa malaika wa Bwana walifika katika Sodoma na Gomora, baada ya Lutu kuwakaribisha, kikosi kizima cha Sodoma kikajaa katika malango ya Lutu kupiga mlango, wanataka wabomoe. Wanataka wabomoe kabisa. Walikuwa tayari wanataka kubomoa. Wabomoe kwa nini? Alikuwa ni mtoto, alikuwa ni baba, alikuwa ni mama. Wabomoe, wanataka wakutane kimwili na malaika wa Bwana. Sio tu walikuwa ni wanawake ndio ambao walitembelea Lutu, walikuwa ni wanaume. Alafu akapaza sauti, wako wapi wale wanaume ili tu tuwajue? Neno kujua ni neno ambalo linahusika na kukutana kimwili. Bwana turumie sana. Kwa hiyo hayo mazingira tayari yalikuwa pia tayari wameelewa mazingira kama hayo. Si wameishi katika Sodoma. Watampigaje baba yao Lutu? Mwanaume ambaye anashika heshima yake. Mwanaume ambaye mpaka malaika wa Bwana wamemtembelea waje wakamuonya ili ya kwamba wako tayari kuangamiza nchi. Itakuwa Lutu pia alikuwa ana sehemu katika macho ya Mungu. Lakini isipokuwa Lutu alikuwa ana sehemu katika unaweza kuwa umezaliwa una sehemu katika macho ya Bwana majeshi. Lakini mvinyo, usharati, yani hali za kidunia, vileo sio mpaka pombe ndugu yangu. Hata zina, kuna watu ambao waweza kaenda siku bila kuzini na mwanamke. Nimewahi kuwa nao. Yaani kama hujazini haujisikii vizuri. Unakuta mtu anaenda huko. Iko kusimu, mara anaandikia huyu, mara anaandikia. Kuna vileo tofauti, ila vikileo kikubwa ambacho tunaongelea leo ni kileo cha pombe. Pombe inasumbua watu wengi sana. Mivuto inasumbua watu wengi pia ndiyo, lakini hakuna mharibifu kama pombe. Tunatambua hiki. Hakuna mharibifu wa makanisa, wa wachungaji, wa waumini, wa watoto kama pombe. Bwana turumie sana.
tayari wametambua jinsi gani watamnasa baba yao. Wana hofu watazeeka na bado hawajapata watoto. Walifanyaje? Walimnywisha baba yao mvinyo. Mpaka baba yao akasahau sehemu ya baba. Yeye Biblia inatuambia kwamba hakujua hata walipofika. Oh, inaweza kuwa walipofika alitambua, lakini baada ya kuamka akasahau. Maarifa sio yake. Inaweza kuwa aliwaona na wakafanya matendo hayo, lakini baada ya kuamka hakuona kitu. Maarifa ya kuwa yake. Ndio maana unakuta mtu amelewa kishenzi. Yaani kama yani amelewa kabisa kama kichaa. Halipigana, ametukana wazazi, ametukana watoto, lakini asubuhi anasalimia kila mtu kama vile ni marafiki tu. Eh, umemkaje? Umemkaje na jana umenipiga ngumi? Hiyo ndio hasara ya ulevi. Bwana tusaidie sana. Binti yake wa kwanza akalala na baba yake. Baada binti ya kwanza kulala naye, wa pili naye, naye akalala na baba yake. Hawa ni wawili kwa mfululizo. Walimwezaje kileo? Ndio maana mchungaji anayekuambia unye usilewe, huyo ni ujinga mtupu. Kaa mbali na pombe. Kimbia hotresal. Kaa mbali na pombe. Kaa mbali na mvinyo. Kaa mbali na bangi. Kaa mbali na dawa za kulevya. Hazitakupeleka sehemu yoyote ile ambayo itakufaidisha katika maisha yako. Hasara zao ni kukupotosha, kukukosesha hekima, kukukosesha amani ya kuishi. Kaa mbali nayo kabisa. Hata kuonja usionje. Ninyi ambao mnajizuia marafiki yenu ni walevi, kaa mbali na marafiki walevi. Kaa mbali na rafiki ambaye anakushawishi unywe, hata kama ni ndugu. Kimbia huyo ndugu. Kaka yangu muda wote niko naye ananishawishi kunywa pombe. Kwa nini unaendelea kuwa naye? Kuna siku utapigwa kiu, ndani ya maji yako ataweka hiyo pombe. Au kuna siku utakuwa umelala atakuja. Yaani kuna siku tu mtu ambaye ana lengo mbaya na maisha yako, mtu ambaye aelewi ya kwamba yeye iko katika desturi chafu na kazi yake kila siku ni kukushawishi, kuna siku atalazimisha na kuna siku utaanguka bila wewe kujua, bila wewe kujitambua. Siku na Waislamu ambao wanasimaga sisi hatukuli nguruwe, sisi hatukuli nguruwe. Lakini siku anapigwa njaa, unamchomea nguruwe vizuri, ukimdanganya kwamba hii sio nguruwe, hii ni mbuzi, ataikula vizuri sana. Bwana atusaidie. Kupitia hiki kizao cha Lutu, binti yake ya kwanza alimzaa Moabu. Tunatambua Moabu wale ambao walipigana na wana wa Israeli. Balaamu katika Hesabu 22, Balaamu yuko katika safari anaelekea Moabu. Wa Moabu akapigwa na wana wa Israeli. Yaani amezaa kizao cha kulaaniwa. Hao wengine nao wa Amoni, yani wote hao ni vizao vya laana mtupu. Pombe ina mamlaka makubwa sana ya kuleta laana ndani ya maisha yako. Kwa ajili ya pombe unaweza ukampiga mzazi wako ukapokea laana. Kwa sababu ya pombe unaweza ukamtukana mchungaji ukaje ukapokea laana ya kumtukana mtumishi wa Mungu. Kwa ajili ya pombe unaweza ukapata tamaa ukaenda kazini na mwanamke ambaye ana ugonjwa, ana maradhi machafu. Mwanamke ambaye tayari ana mume, ukaji ukajichukulia mzigo mkubwa, ukapigwa, ukauawa, ukadharaulika katika mji mzima. Madhara ya pombe. Tuelewe tena ya kwamba ndugu yangu,
Nyinyi ambao mnafundisha anywe asilewe, sio vibaya kugusa kidogo, unajidanganya. Sasa leo anatumia sana maandiko Yesu Kristo ametembea na walevi, amefanya. Yesu Kristo hakuwa mlevi. Na hakunywa vileo vya ulevi. Divai inaongelewa katika maandiko matakatifu, kulikuwa divai mbili. Kuna divai ambayo ikikawa inageuka kuwa pombe, lakini kuna divai ambayo kingali mpya, hiyo ni divai ambayo ni kama juice. Sasa wana wa Israeli walikuwa wanatumia divai hiyo na mikate, watatumia hiyo divai. Chakula cha kawaida watatumia hiyo divai. Yaani ilikuwa ni kama juice yao. Sasa watu wengi huwa wanazingizia Bwana majeshi, naye alikuwa ni mlevi. Hakuwa mlevi. Ila alitembea pamoja. Acha nisome kwanza andiko, nisije nikasema sema sana. Oh la la setras. Msije mkanidai maandiko. Luka 7:34 mpaka 35 inasema ya kwamba mwana wa Adam alikuja akila na kinywa na kunywa, nanyi mnasema tazameni huyu mlafi na mlevi, rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Nayo hekima hudhibitishwa kuwa kweli na watoto wake wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Adam alikuja anakula na kunywa. Huyu ni Kristo wa Nazareth, alikuwa ni mtakatifu nje na ndani. Ameishi pamoja na walevi. Yaani mwana wa Adam cha kwanza hakuwa ana nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye. Mahali ambapo ataona ndio mahali ambapo ataishi. Yeyote ambaye atamkaribisha ndani ya nyumba yake na ndiye ambapo kama ana neema atakaa hapo na ataishi hapo. Lakini alikuwa ana pamoja na walevi. Huyu mlevi anaweza akanywa yake, nyinyi ambao mnatumia machupa zenu za Heineken. Haijamaanishi mimi naye mpaka ninyo hiyo Heineken. Tafakarini, Bwana Yesu ingelikuwa ya kwamba yeye naye ni kwa tutumie akili. Ingelikuwa ya kwamba Bwana yeye naye ni mlevi. Mlevi ni mtu ambaye hawezi akafundisha vitu vizito, vitu vikubwa, vitu vya muhimu kama vitu ambavyo Bwana alikuwa akifundisha. Mlevi ni mtu ambaye hawezi akashauri kwenye njia ambayo, kwanza mlevi anaposhauri mtu atakushauri kuanzia asubuhi mpaka usiku. Ni mtu ambaye anapenda sana kuongea. Bwana Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa maneno madogo madogo sana. Kuna muda mwingine ataongea na watu kwa muda mrefu, ni kwa sababu anataka awaeleweshe. Na tena ni yule, ni yeye yule anathibitisha upendo wake kwa wanadamu. Ndiyo Mungu ni Mungu ambaye anapenda kuongea na watoto wake, kuwafundisha. Lakini inapofikia hatua ya maswali, hatua ya hiki au hatua ya Bwana Yesu kujitetea, hakuwa mtu wa kuongea sana. Ila wakati iko na mitume wake kisiri, alikuwa anaongea, yani alikuwa anaongelesha kama familia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu Kristo hakuwa mlevi. Alikuja anakula na anakunywa. Alikuwa pamoja na hawa walevi. Lengo yake ilikuwa ni kuwabadilisha wasiwe walevi tena. Lengo yake ilikuwa ni kubadilisha, kama wa Petro walikuwa ni walevi, wa Yohana walikuwa ni walevi. Ilikuwa lengo yake anataka kuwabadilisha sasa, lakini kwa sababu alikuwa anatembea nao, yeye naye ameitwa mlevi. Yeye naye ameitwa hiki. Bwana asifiwe sana. Peseka de pa mon prince la la se. Oh Mungu wa mbinguni, oh tukuzwa, kimbilio tukuzwa. Mungu tukuzwa. Ona wanavyokuchafua, elimu za uongo, elimu za kukushusha thamani. Mungu wangu, we ni mwema. Oh la sadri la ai, umepita dhahabu. Bwana ulinganishwa na nini? Hakuna. Mo my price la lase, hakuna kimbilio. Ninakushukuru. Haleluya. Haleluya. Me price lase. Haleluya. Acha kujitetea.
ulevi wako, acha kutetea ulevi wako. Acha kutetea pombe yako, acha kutetea. Kupitia maandiko kumchafua Bwana majeshi. Kusudi letu sisi wa Kristo ni kuondoa ulevi uondoke katika makanisa. Niku ola haselas. Walevi ni kung'oa ule ulevi wao. Bwana asifiwe sana. Ni huruma. Ni huruma mkubwa. Kunywa usilewe. Kunywa usilewe. Sawa. Tuseme sasa kwa mfano, wewe ni mtu ambaye unaamini ya kwamba Biblia imeandika ya kwamba unywe usilewe. Unywe usilewe. Nitakwambia kitu kikubwa sana, kitu kizito sana. Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye kabisa uwe unakunywa na aulewi. Lakini nitakwambia siku ambayo utapigwa na magonjwa au siku ambayo utapigwa na mawazo, utakunywa vizuri sana na utahakikisha siku hiyo umelewa. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari umeonja mvinyo. Ninakuamuru ndugu yangu mpendwa, ninakusii hata kuonja usionje. Kataa, acha. Bwana Yesu atukuzwe. Katika kitabu cha Zaburi moja moja inasema kwamba heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hasimami katika njia ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaa. Wa kwanza mizaa ni mlevi. Hakuna mtu ambaye ana mizaa kama mlevi. Mlevi anaweza katania hata na heri wenye asiketi. Sasa nyinyi ambao wewe naye mimi sibagui, Mungu ametuambia tusibague. Mungu ametuambia kuna siku utawekewa kidonge kwenye maji yako, utakosa kujitambua, alafu ndio utaenda kulaumu Mungu eti Mungu amesema tusibague watu, lakini walevi leo wameniwekea vitu vibaya kwenye maji yangu. Kwa sababu au kuishi kwa akili. Kimbia walevi. Unapotumwa kwa walevi, nenda kwa walevi ukahubirie injili. Hiyo ni kazi ya wainjilisti, sio kazi yako. Wewe ni mwinjilisti. Unapotumwa uende ukatabirie walevi, nenda ukawatabirie walevi. Lakini wewe ni nabii. Mungu ametenga watu of surprise. Mungu ametenga, kuna watu ambao wametengwa na Mungu. Wawe watakatifu, yani kuanzia warafiki. Watakatifu. Kwanza si kwamba uwachukie watu hawa, jitenge nao, lakini zidi kuwaombea. Si kwamba watahitaji msaada, zidi kuwasaidia. Si kwamba watakuita, zidi kupokea. Lakini uwe naye siku nzima una walevi, unapiga story. Mwisho wewe naye utakuwa mlevi. Wazungu wanasema neno nzuri sana. Show me your friends and I'll show you your future. Yaani kusema kwamba nionyeshe rafiki zako nami nitakuonyesha maisha yako ya baadaye. Ni kweli. Oh, onyesha rafiki zako. Baada ya mwaka tutajua kama utafikia wapi. Hiyo ni kweli kabisa. Ufalme wa mbingu hivyo hivyo nao. Onyesha mazingira yako, onyesha kanisa lako, onyesha rafiki zako, onyesha mivalio yako, onyesha mitendo yako. Tutajua ya kwamba utafikia wapi, jehanamu au kuzimu. Vyote viwili. Oh, praselas. Kama ni michafuko, utatupu. Kama ni utakatifu, hakika siku ile Bwana atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wenye hasieketi. Biblia mara nyingi inatuepusha na watu kama hawa. Watu hawa ni wa kuwaombea.
Kwa sababu watu kama hao tukijihusisha sana nao wanaambukiza vile vitu tena ndani yao. Haya ni mapepo ambayo yanaongoza. Yanaleta mambo kama ni majini ambayo yanasababisha tamaa za ulevi, tamaa za zinaa. Sio kuwachukia, jitenganishe nao. Hakuna faida ya nuru na giza kuwa pamoja sambamba. Acha wainjilisti waende wakahubirie injili. Acha wachungaji wa wachungi katika kanisa. Lakini sio kazi yako wewe naye unapiga naye story, wewe naye unamnunulia pombe. Ambaye ananunulia mlevi pombe ni vema kwa mlevi aliyekunywa kuliko yule ambaye aliyemnunulia mlevi pombe. Wewe ndiye ambaye unamuua huyo mlevi. Ambaye anasuka atahukumiwa zaidi na ambaye amesukwa. Ni sawa sawa na ambaye ameua atahukumiwa zaidi na ambaye ameuawa. Ambaye amempa mtu kisu aende akaue atahukumiwa zaidi na ule ambaye ametunga kisu hicho. Oh, hizi ni siri za kiroho. Haya ni mambo ambayo yako kweli, mambo ambayo yako sahihi. Ukinapomwambia mtoto wako aende akaibe, mtoto wake wakiiba, Bwana hata hukumu mtoto wako, bali atahukumu wewe ambaye ulimtuma mtoto wako. Mnanielewa sasa vizuri? Kwa kuwa ambaye anatumwa ana mamlaka, ule ambaye anatuma ndiye ambaye anayo mamlaka. Mungu atahukumu yule ambaye alikuwa anayo mamlaka. Ambaye ana hela za kununua pombe ndiye ambaye atahukumiwa. Wewe ambaye una lako lubaa la kuzisha pombe, elewa ya kwamba siku ya kiyama utatupwa jehanamu. Utatupwa vizuri sana. Kama unafanya hivi mapombe zako na familia yako, wewe na familia yako mzima utatupwa jehanamu. Bwana turehemu sana. Somo nzito, somo likubwa. Ninapenda sana sana somo hili. Nimekuwa mlevi sana mimi. Sana tu. Mlevi wa moshi, mlevi wa pombe. Pombe za kila aina. Na pombe za huku ni mbaya sana. Unakuta pombe iko percent 900 hapana nimekosea 98. Hiyo ndio percent kubwa ambayo kuna percent nyingine ambayo inafikia 100. Yani unakunywa pombe kifua kimewaka moto. Yani pombe inaunguza vifafa. Utakunywa kapombe kadogo, yani ka size ya kama size kama haka hivi, yani kikombe kadogo kabisa. Lakini katakulewesha ni sawa sawa na chupa hata 20 za bia. Huko kuna pombe za kila aina. Lakini tulipigaje? Oh, Cyprus. Tulishindaje tamaa hizo za pombe? Tulishindaje? Mola lase. Siku niliyoitwa, ndugu zangu wapendwa, nilikuwa nimelewa na moshi. Nimekuwa kabisa niko hali kabisa za lakini wakati ile simu inaongea nikajaribu sana nijisahau niwe katika akili yangu nzuri. Na kweli Mungu akanisaidia nikawa kabisa ninaelewa, isipokuwa nilikuwa kwenye hali mbaya kidogo, si hali mbaya sana. Kwa sababu nilikuwa mtu ambaye tayari nimezoea mambo kama hayo. Nikakubali wito wangu. Nilipokubali wito wangu nilikuwa ninashindwa sana kuachana na wale marafiki. Yaani nilikuwa nikingali naona ninaweza nikakaa pamoja nao na mwishowe tu nikawa vizuri. Sio mpaka unajidanganya. Hakuna urafiki kati ya nuru na giza. Urafiki huo hautakuweko. Oh, selalas. Haleluya. Hautakuweko. Na watu wengi wanapotoka kwenye njia hii. Unakuta mtu anasema, unabagua, unabagua. Hapana, ndugu yangu. Biblia yenyewe inaweka wazi ya kwamba Bwana ameteua manabii wa mitume wa nani? Ili wapate kuwakamilisha hao watakatifu. Achia manabii wa mitume wa wainjilisti. Achia waende wakawa warafiki na hawa walevi.
Kwa kuwa leo Mungu atawapa hekima ya kuongea nao, ya kuishi nao na ya kuwahimiza katika kweli na kuwavuta katika ukweli. Sio wewe. Hiyo sio kazi yako. Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha ya kumwogopa Mungu. Jambo la kwanza lilikuwa ni ligumu kwangu sana kuacha sherehe pia. Nimekuwa sema nitaenda sherehe lakini sitakunywa, nitakuwa zangu pale tu. Lakini unapofika kwenye hiyo sherehe hautafurahia kuwa pale hali ya kawaida. Yaani hautafurahia. Kama umezoea vileo hautafurahia. Step number 1, achana na marafiki walevi. Watakucheka, watakucheka, watasema utarudia tena. Baada ya mwezi tutakuona tena hapa. Kataa, wapinge. Hao ni watu ambao wakutakia mazuri, wanakutakia mabaya, wanataka ukanyagwe, wanataka uchekwe na watoto wadogo. Ayubu anaandika, watoto wadogo wananicheka wakiniona. Kweli wanakucheka vizuri sana kama wewe ni mlevi. Una watoto lakini wewe na njiani unaanguka anguka. Utachekwa tu. Oh, repral. Utachekwa vizuri sana. Step ya pili. Jiunge na watakatifu. Watakatifu wakati umeanza kujiunga nao, watakuwa ni watu ambao hauwaelewi. Ndiyo, umezoea maisha ambayo ni maisha ya ujinga ujinga. Na maisha ambayo ni hekima kiroho, ni watu ambao wanaonekana kama vile ni oh hawa ni hawa ni Kiingereza wanasema boring, na ni watu wa boring, yani watu ambao hawana hawako hype. Hawako vichwa juu juu, ni watu ambao wanatulia, watu ambao wana maisha kikawaida. Bwana turumie sana. Jiunge na watakatifu. Jiunge na watu ambao wanamcha Mungu. Penda sana kuwaelewa. Penda sana kuwajua. Penda sana kuunga urafiki nao. Wafurahie wakati unawaona. Sio wewe kwa sababu ya ulevi wako, wewe nawe unajiona wewe ni tajiri. Mimi ni tajiri mimi na ulevi wako. Wewe ni maskini, ukingali maskini. Unaweza kuwa una mamilioni mamilioni katika benki yako. Lakini kama wewe ni mlevi, ukingali maskini. Utajiri ni akili. Hakika wasikudanganye. Utajiri ni akili. Na ndio maana ufalme wa mbinguni itakuwa ni vigumu sana kwa matajiri kuurithi, ni kwa sababu leo akili yao inalenga mambo ya hapa duniani. Lakini jiunge na watakatifu, watakatifu akili zao zinalenga mambo ya Mungu, mambo ya mbinguni. Jiunge na watakatifu. Step ya tatu. Oh la la, setras. Shikilia atua. Shikilia setras. Shikilia. Hii ndiyo step ya mwisho hakika. Shikilia atua. Utashikilia atua aje? Shikilia atua kwa maombi. Shikilia atua kwa vifungo. Shikilia atua kwa maibada. Shikilia atua. Yani shikilia atua kabisa. Unaweza ukanungunika. Unaweza ukapigwa mawe. Ukatukanwa. Hivi na hivi. Lakini manunguniko yako isiwe sababu ya oh katrisad. Yewe kurundoka tena na kwenda kunywa pombe. Seka selas. Isiwe tena sababu, oh my cedre, please. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isiwe tena sababu ya wewe kurudia tena, umeanguka tena katika tena uyo kishimo cha matope kwa sababu mwanamke amekuacha. My latrice, God. Kwa sababu umetukanwa. Nitakunywa leo, wataniona kama mimi ni nani. Uyo ni ujinga mtupu. Si, my Christ. Uyo ni upumbavu mtupu. Shikilia hekima. Shikilia hatua ambayo ulichukua. Kama una wiki moja, una miezi miwili, shikilia. Nitafika mpaka mwisho. Neno linatuambia kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Umeanza, kwa nini usimalize? Na kuna hatua kubwa ambayo unaweza kuchukulia. Supreme.
Mola lise. Hakuna hatua kubwa ambayo unaweza ukaichukua kama kushikilia. Shikilia hatua yako. Kama kushikilia hatua yako. Shikilia hatua yako ndugu yangu. Utachekwa, utachekwa na marafiki zako wa zamani, lakini elewa kwamba rafiki ambaye ni mjinga huwa afurahii wakati umempita maarifa. Bwana turumie sana. Haleluya. Nitatoa neno lingine fupi sana. Andiko la muhimu sana katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake wa kwanza inasema ya kwamba igeni mfano wangu kama ninavyo iga mfano wa Kristo. Iga kama una mchungaji ambaye ana unyenyekevu, ambaye ana mwenendo mzuri, iga mfano wa mchungaji wako. Kama una ndugu ambaye ana mfano mzuri, mfano wa unyenyekevu, mfano wa ustaarabu, wa kujistiri, ambaye ana mwenendo wa Kristo, Ukristo halali, Ukristo wa kuomba sana wa vifungo, Ukristo wa kumtafuta Mungu, wa kumsujudu Mungu, fuata mfano wake. Fuata mfano wake, penda sana kuwa karibu naye. Hakika penda sana kuwa karibu na watu kama hao. Hiyo ndiyo hekima ambayo Mungu ametupa. Kujiepusha na maovu ya ulimwengu. Wesekasi, ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako katika siku ya leo. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu, o kimbilio wa vita. Ninakusifu Yawe. Ninaamini leo umetengeneza, kwa kuwa roho wako wa uponyaji juu yangu. Nami Bwana ninaponya moyo huyu wa utresatrikas. Ninaondoa roho zote Bwana za ulevi katika jina la Yesu Kristo. Ninangoa kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Re mai grace la ri medre le gadse dair. Omer. Tilalari. Nimefundisha, Molatrice, chukua hatua wewe mwanadamu. Chukua hatua nami Mungu, nitakuwa pamoja na wewe. Chukua hatua. Mkono wangu utakuwa juu ya wale wote ambao walisikia neno langu katika mlima wangu wa ukweli, katika siku hii ambayo mimi Mungu nimekuandalia wewe mwanadamu upate kukombolewa kutoka majanga na matope ayo ya ibilisi. Mary God. Asante kwa sauti yako Mwenyezi Mungu. Ninapoenda bila wewe kuongea, bado haujaniruhusu. Mungu, ni upendo mkali, upendo mkubwa ambao umepita maarifa yangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kuomba na kusifu. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Mola iseka.